Basi tunashukuru Mungu sana kwa sababu yako ambao umejitoa kuja. Maandiko yanasema ya kwamba mahali wawili ama watatu wamekusanyika kwa ajili yangu nitakuwa mahali pale. Amen. So according to the word of God, it is evident that God is here with us. Hallelujah. God is here with us because the word of God is true and it is right. So because we have met here today just for prayers to worship God, he is with us here today. Na wakati mahali alipo, maandiko yanasema mahali pengine, God is a spirit. And where the spirit of the Lord is, there is liberty. Or there is freedom. I decree by the authority of the word of God, because God is here and God is a spirit, and where the spirit of God there is liberty, I decree that you shall be liberated from every oppression, from every bondage. You shall be free, and you shall be free indeed, in the mighty name of Jesus, by the authority of the word of God. Nataka kwa dakika ambazo nimepewa tuweze kushiriki neno la Bwana kwa kifupi. Nitasoma katika Deuteronomy chapter 5. Ni vizuri kusoma neno wewe mwenyewe unalisikia. Maana kuna watu husoma neno wanafikisha mahali alafu hamalizi hapo pengine. Na inabaki ni kitu ambacho hakieleweki sana na kinakaa kama kinatisha sometimes. Amen. I'm reading from verse 7 to 10, Deuteronomy chapter 5. You shall have no other God before me. You shall not make for yourself a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth. You shall not bow down to them, nor serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, visiting the iniquity of fathers upon their children to the third and fourth generation. Watu wengine ufikisha hapo tu. Visiting the iniquity of the fathers to the third and fourth generation. Ukisikia hivo, unaanza kusema sasa makosa yote ya baba yako ama huko imekuangukia. Lakini maliza mustari. Inasema, visiting the iniquity of fathers upon children to the third and fourth generation of those who hate me, but showing mercy to thousands, to those who love me and keep my commandments. Hallelujah. Kwa hivyo, kuna ile tunaita generational patterns. Kuna ile tunaita generational curses, generational poverty, yani negative cycle katika generation. Lakini Mungu anasema, yeye hufikisha mpaka kizazi cha tatu na cha nne kwa wale wanamchukia. Lakini kwa wale wanapenda Mungu, anawarehemu. Thousands. So, it does not matter kama baba yako alikuwa mchawi. Na hii mambo Mungu ameongea hapa ni mambo ya kuabudu miungu mingine. Na kwa hivyo kama your forefathers worshipped idols, na wewe unampenda Mungu na unamtii Mungu, haina haki ile laana ama hukumu kukufuata. Si kwa sababu ya kuomba sana, ni kwa sababu ya kuliamini neno la Bwana. Because you love God and because you obey his commandments, you shall not be a victim of generational cycles. You should not be a victim of bloodline curses because you love God. Hey, hallelujah. Hautafuatwa. Sema sitafuatwa. Kwa maana napenda Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuepuka that curse, sasa wewe unafuata njia za Mungu vizuri.
Hiyo inatosha kukuepusha na uovu wa baba zenu. Maana usipokuwa mwangalifu, ile kitu ni kweli hufuata mtu. Kama kulikuwa na mtu mchawi kwenu, na pengine alikufa, hiyo mapepo huwa inatafuta ule mtu anaitwa hivyo iweze kumfuata. Haleluya. Lakini ukipenda Mungu na umtii Mungu, haitapata nafasi. Tumekubaliana mpaka hapa? Are we in agreement? To the third and fourth generation, to those who hate God, but showing mercy to thousands of those who love him and obey his commands. You can escape generational curses. You can escape generational judgment and condemnations. You can escape in the name of Jesus. Hallelujah. Nataka kuongea kwa dakika kidogo kama 10, alafu hizo zingine we disconnect ourselves as we mention the word of God. I want to read some verses in the book of Ezekiel chapter 18. It turns to verse 14. Nitaanza, kuna unaweza enda kusoma kwa utaratibu kuanzia verse 1, maana kuna habari nzuri sana. Ezekiel chapter 18. Nitaanza verse 14. Na kama yeye huyo akizaa mwana, naye ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda, akaogopa asifanye neno lolote kama hayo. Amen. Naye na kama yeye huyo akizaa mwana. Yani ni, ukisoma hapo juu ni mzee alikuwa na mambo inaambiwa, amewadhulumu maskini na wahitaji, amewanyaganya watu mali yao kwa nguvu, wala hakurudisha rehani, naye amevinulia macho vinyago na kufanya machukizo, naye amekopesha wala ili apate faida na kupokea ziada. Yani mtu ameelezewa dhambi zake. Lakini nasema kama akizaa mwana, naye ameona dhambi zote za baba yake alizozitenda, akaogopa asifanye neno lolote kama hayo. Hakula juu ya mlima, wala hakuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani, wala hakumdhulumu mtu, wala hakutoa kitu kiwekwe rehani, wala hakumnyaganya mtu mali yake kwa nguvu, bali amewapa jaa chakula chake na kuwafunika nguo waliouchi. Tena ikiwa ameuzuia mkono wake asimuonee masikini, wala hakupokea faida na ziada, naye amezifanya hukumu zangu na kuzifuata sheria zangu, hata kufa huyo kwa sababu ya uofu wa baba yake, hakika ataishi. Haleluya. Kwa hivyo mtu asipofuata tabia zile ama dhambi na uofu wa baba zake, usifuate, uone na hii mzee akwenda vizuri. Usipofuata hiyo, wewe utaokoka. Amen. You will not die, you will not be judged. Verse number 18. Kwa habari za yule baba yake, kwa sababu aliwaonea watu ukali mwingi na kumnyaganya ndugu yake mali yake kwa nguvu na kuyatenda yasiyo mema kati ya watu wake, tazama, atakufa katika uovu wake. Lakini ninyi mwasema, kwani yule mwana asiuchukue uovu wa baba yake? Unajua sasa watu ndio wanasukumiaga watu maneno. Wanajua mtoto hakufanya kitu, lakini Mungu anaambia nyinyi ndio mnasema mtoto achukue uovu wa baba yake. Kwa hivyo hiyo maneno inakuaga na watu, sio Mungu. Yule mwana atakapofanya yaliyo halali na haki na kuzishika amri zangu na kuzitenda, hakika ataishi. Roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Haleluya. Kwa mamlaka ya neno la Bwana na ukweli wa neno la Bwana,
hauna haki, hakuna sababu wewe uchukue uovu wa mama yako ama wa baba yako ama wa nyanya yako. Wewe sio mchawi. Kama alikuwa mchawi, wewe sio mchawi. Wewe sio mganga kama alikuwa mganga, kama umeokoka. Haleluya. Lakini kama hujaokoka, ile lineage ya uovu itakufuata na kukuandama. Na hii siku utafuta ati tunatafuta, tunasoma. Ndiyo maana ninataka kusoma kwa utaratibu. Maana kusoma neno la Mungu ina mamlaka. Wewe hata kama your forefathers walikuwa ndio waganga wakubwa, walikuwa ndio wachawi wakubwa, walikuwa ndio wananyaganya watu mashamba. Ati wamenyaganya, ati wamekuwa na ukali mwingi na kunyaganya watu mashamba mali zao kwa nguvu. Hata kama kuna watu walinyaganya, unajua kuna stories zinakuaga kama hizo. Unasikia huyu alienda akanyaganya hii shamba, ilinyaganywa watu fulani na akaambiwa potelea bali, hawa ninyaganya watu. Sasa wewe ukijua makosa ya baba yako na uyaone, wewe ondokea mambo hayo. Amen. Na kuna mchungaji mmoja rafiki yangu alitufundisha, akatuambia yeye alipojua pengine mambo hataki kufuatwa sana na mambo yao, yeye alisema hata urithi hataki hiyo mashamba ajinunulie zake. Yeye ndiye aliamua hivyo, si ati imeandikwa hivyo. Yeye aliona hata urithi hiyo, maana hajui kama iko na mambo, ajitenge afuate njia ya Mungu. So I want to make it very clear, if you truly love God, if you belong to Jesus, you are not supposed to suffer for the iniquities of your forefathers. Hallelujah. Hata kama yule utaitwa jina lake ameua watu wangapi. Amen. Hata kama ameua watu wangapi. Hata kama aliroga watu wangapi. Wewe sio wewe, huyo ni huyo. Amen. Hata kama ni baba yangu, huyo ni yeye. Mimi ni mimi na Mungu. Na damu ya Yesu ndio naitumainia. Haitakuwa, lakini usiposhughulikia hiyo hali. Unajua hiyo mashaitani inakuaga na nguvu kwa mtu ambaye hana Mungu. Amen. Lazima uishughulikie. You have to deal with that. You have to confront it. Na uiambie ukweli wa neno la Bwana kama vile tunaongea. Kile kilikuwa kutoka hapa kwenda huko, mimi I don't care. Because I have Jesus in me. Praise the name of the living God. We will not pay. We will not pay. We can't pay. Nani walisema hivyo? We won't pay, we can't pay. Sisi hatuwezi kulipa. Mimi sitalipa. I will not pay. I will not be punished for the sins that I never committed. And because my father or my forefathers or my mother committed, hata kama walifanya nini, sitafuatwa. Vile vile na watoto wangu, makosa yangu haitawafuata. Inafikia hapo mtu anahukumiwa peke yake. Wewe tengeneza ushirikiano wako mzuri na Mungu na uone ukiepuka. Hata kama kuna laana, baba yako alilaaniwa kwa sababu ya mambo alifanya, wewe haukukua. Wewe sio wewe. Mungu ni mwenye haki. Mwambie mimi si kunyaganya mtu kitu. Hapana. Mimi si kunyaganya mtu kitu. Pengine utake tu kuwalipia sababu ya watu wengine wale hawaelewi. Lakini sio wewe. Wewe kama huku nyaganyana, unalipa kwa nini? Na hapo juu kisoma Ezekiel, mahali tumesoma Ezekiel inasema ya kwamba, mnasema midhali, ya kwamba mababa zetu walikula zabibu bichi na watoto wametiwa ganzi kwa meno. Ule alikula ni yeye atatiwa ganzi, si mimi. Nimekataa kufuata na mambo isiyo yangu. Mimi siwezi kubali, nimekataa. Hallelujah. Sasa nataka, sitaki kuongea zaidi ya hapo. That was the message I had. But I want us to have about 5 to 10 minutes
to proclaim by the word of God that we shall not pay or be punished by the sins we never committed. Amen. Hata Mungu alipotaka kumaliza kuangamiza Sodom, Ibrahimu alimusihi sana Mungu. Na Mungu hangekubali kumaliza Lutu pamoja na watu wa Sodom. Mungu hangekubali kuwamaliza. Mungu alikataa kuwamaliza pamoja. Gaidage unoha aduwale ya ganunadu wale ya dhigu hamwe. Amen. Mungu hawezi. Mungu si mudhalimu. God is not wicked. Mungu si kama polisi vile wakienda kushika watu anti wanashika ati ni walevi. Mpaka unaambiwa ulikuwa mlevi. Na unaona wameandika drunkard and disorderly. Na wewe umeokoka kwa sababu walienda kuogorolia. Wanashika Mungu hakuagi hivyo. Mungu ni mwenye haki. Hata kama ukibaki wewe peke yako uko mwenye haki katika hii Kenya, Mungu atakusimamisha. Hata Noah, Mungu alimsimamisha maana aliangalia akaona yeye tu ndio mwenye haki. Alimaliza wengine, Noah akasimama. Tutasimama ukisimama kwa haki. Inuka kwa miguu yako. Inuka kwa miguu yako. Nataka tuombe kukataa. Kukataa na kusema kadri na neno lako. Tunatangaza ya kuwa, ninatangaza ya kuwa mimi sitarithi uovu wa baba zangu. Maana mimi nimeokoka. Na Yesu Kristo ni Bwana. Enda mbele za Bwana. Proclaim that you cannot be punished. You cannot be punished. You cannot be condemned of sins you never committed. In the mighty name of Jesus Christ. Baba tumelisoma neno lako. Na ukasema uovu wa mwenye uovu utakuwa juu yake. Na haki ya mwenye haki itakaa juu yake. Ninatangaza siku ya leo. Uovu wa baba zetu hautatufuata. Tumeupinga kwa neno lako. Kama ulivyosema katika Ezekieli ya kwamba uovu wa mwenye uovu ndio utakuwa juu yake na haki ya mwenye haki itakuwa juu yake. Baba ninaomba siku ya leo, yeyote ambaye amefuatwa na generational curses, yeyote ambaye amefuatwa na negative patterns, negative cycles from their bloodline, I now decree and declare by the authority of the word of God that we are disconnected from every bloodline negative cycle in the mighty name of Jesus Christ. Na wale wamefuatwa na mashetani kwa sababu ya yule waliitwa jina yake, alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mnyang'anyi, alikuwa ni muovu, uovu wake urudie. Na sisi Bwana, yeye aliyeokoka utamuondolea lawama, utamuondolea hatia, utawaondolea hukumu kwa damu ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ola bishandara rabozika. Kata. Sema utafuatwa. Sitalipia madeni zile ambazo zikukula. Sitalipia madeni. Sitalipia madeni zambazo zikukopa. Mimi sikukula. Sikufanya uovu. Omba kwa bidii. Wololo lilala bashana lalala baz. Lekataraba zandolorobosia. Jesus, Son of God. Son of God. Son of God. Reketerelerobosalaraba. Nakoteria mazandolorobosika. Reketerelerobosalaraba. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of the Lord, we shall not pay for what we did not do. We shall not pay for what our fathers did. In the mighty name of Jesus, hatutalipia gharama, hatutalipia uovu wa baba zetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' mighty name.